Asante sana. Mungu awabariki. Asante governor. Bishop wetu, viongozi wote wa kanisa, naona tuko na pastors wengi. Ndugu yangu governor Chalilim na governor Usensako, senators, rafiki yangu Ndindi Nyoro na rafiki yangu kutoka Imirwa Digil Ngeno na mjumbe wa hapa nyumbani. Kwanza kama sijasema ndio nikurelease wewe Chesang. Umesema ati penye unatoka kuna shida. Utuite na Ngeno. Tutatatua hiyo shida. Mimi najua hiyo shida penye iko. So ile tutilitatua ilikuwa kubwa. Hiyo ni kidogo sana. Tutatatua hiyo shida. So relax. Uniongeleshe vizuri. Nitakuonesha kinyo tutafanya. Yangu yatakuwa machache sana. Kwa sababu ya muda na kazi yenye nimetuleta hapa ni arambe. That's why niliambia Nyawanga punguza hii programu yako sasa. Mahubiri ikiisha si tunafika. Tulete pesa. Nataka nishukuru sana rafiki yangu Mondi. Huyu Mondi ni rafiki yangu sana. Na Mondi huyu ni partner wangu. So wakati niliona ako mbele yeye ndiye anafanya hii project, nikajua hii project imeisha. I can promise you Bishop, hii project imeisha. Huyu jamaa anajua kutafuta. Na ndiye aliniambia tafadhali, kwa sababu mimi ndio chairman, wewe unishikilie kutafuta wageni. Na Ndindi Nyoro tulimpia tu simu moja, tukamuuliza sasa wewe umetoka wasingishu juzi, unaweza rudi? Akakaa namna hii kidogo akaniambia kwa sababu ni wewe engineer, waje nirudi. Na anajua mimi ni injinia wa ukweli. Unajua nyinyi hamjui mimi ni injinia. Unajua mnachukulianga msaa. Ile mawaya mimi naunganisha ni mingi sana. Hata wacha niwaulize. Si mnajua huyu Bitok? Si mnajua huyu Chalilip? Si mnajua Manda kwa hapo hapa? Wewe unafuru wasingishu imenyamaza bure. Kwa sababu injinia yako mahali hapo. Na kutanisha hao wote na unajua hata kama mnaona mimi ni mdogo, mimi nilikuwa mzee. Sasa mtu ninaelekea mwaka 44 si nimekuwa mzee jameni. So hata wakijaribu kufanya na mimi naambia pana tulia, tuende pole pole. Na mimi nataka niwashukuru sana. Governor Mandago na Chalilim na Bitok. Tukishikana tuwe timu moja. Tutafanya kazi mingi. Leo nimewaambia hapa chini. Wewe toa pesa fulani. Wewe toa pesa fulani. Unajua mimi natoa amri na wamekubali kutoa hiyo pesa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sisi tumefanya nini? Tumeshikana. Sisi ni timu moja. Na ikienda vile inaenda, tutakaa chini na tukubaliane. Huyu Bitok, next government, usongeshwe uko waziri. Tusukumesukume huyu Chalilim mtena na mnaye tuone mambo ya namna gani, amalize tamu yake akwende nyumbani. Alafu sasa mimi nifike. Wana mnafikiria mimi ni pakasi yenu wa kufanya nyinyi kampeni na kuwasaidia tu. Alafu hiyo siku muwepe mtaona. Nitawanyorosha. Ama namna gani jameni? Si ni kweli? Nataka nishukuru kwaya sana. Na kwaya nimewatafutia kitu. Unajua niliona vile mna dance hapa. Niliona vile mna dance. Nikaona uniform hiyo nataka ibadilishwe. Yaani next Sunday. Sasa so nitawapea 1200 ya uniform. Nikae mungare. Sindio? Alafu nataka niseme Mr. Omondi. Hii kanisa tujenge. Kwa sababu hatujengi kwa sababu tu makanisa inajengwa. Tunataka tukue na makanisa modern. Hii wasingishi wetu hii tunataka tukue na kanisa kama sita hivi mzuri. Juzi kuna rafiki yangu anaitwa Amir amekuja kunitafuta bishop. Kuna hii kanisa imeanzishwa hapa Kipkorogot. Hii kubwa iko hapo. Mwezi mwingine mbili tutakuwa kule. Tukuja tushirikiane tujenge. Kuna hii kanisa nyingine pia iko hapa kwa Kapseret pale kwa National. Tumekubaliana na marafiki yangu mwezi wa 5 tukuje tukutanishe tumalizie. Ili at least kila county, kila constituency tukue na kanisa mzuri. Yeah? Na unajua kuenda hapa mbele, na unajua Mungu ametusaidia sana. Unajua zamani ungepata mtu wa SDA anaenda AIC. Ungepata mtu ya Catholic anaenda SDA. Lakini squeeze tunafanya kazi kama team. So tukiwa na makanisa modern, hata wakati watoto wetu wanaolewa, sio lazima kanisa
ati ikuwe ni AIC, hapana. Saa zingine unaomba bishop unasema mimi ni wa Catholic lakini kanisa yako ni mzuri na ni karibu, wacha tukuje tubadilishe vitamba hapo, ikuwe ni watu waombe waende nyumbani. Kwani hii binguni tunapigania sisi wote, nani? Kuna mtu wa jeshi la wokovu, mtu wa ile yangu nilienda hapo, mliona ile Rejo Maria nilienda. Lakini bishop hao watu wa Rejo Maria ni wazuri sana. Unajua dindi mimi nimekuwa nikifanyia Catholic sana kazi. Lakini wananikoseanga kidogo. Mimi nimeenda Rejo Maria hapa Langas. Kufika kwa mlango wamenivalisha full uniform ya Rejo Maria mpaka rosari. Lakini nimeenda Catholic mara mingi. Nimeomba hawa tu wanipatie sakramenti moja, wamekataa. Lakini sasa nimepanga. Nimeongea na rafiki yangu mwingine nimwambie unionyeshe venye wanatengenezea. Nitaenda nilijilipie nijitengeneze. Kwa sababu sasa sakramenti tu peke yake unanikataza, na nimefanya hii kazi yote hii. So mimi nataka niseme hiyo. Hii kanisa nimefurahi sana. Na wewe Nyawanga, nikuje kwa hii kanisa usinisimamishe. Hii maneno ya kusema msimamishe wageni, muache hiyo maneno. Wageni wakuje kwa kanisa wasikie mahubiri. Hata mimi ndakwani kuja hii kanisa kwa sababu nimependa sana kwaya. Unajua mimi manda kwa naongea kidogo kuhusu ya IC na ajui sana. Mimi ni wa IC. Na nilianza kuanzia Sunday school. Tulikuwa na huyu Julius huyu. Samani ya IC walikuwa na imbanga tu kama msimama hivi. Kama jeshi. Lakini nimeona leo vile mna nini hapa, unaona nimalia uniform kwa sababu nimeona kuna maneno hapo. Alafu kuna ule kijana huyu kijana huyu. Fila menyonyo ule yake, nilienda kanisa ingine, nikapata hata mwingine ako na rasta. Bora wanaabudu Mungu. Tushukuru Mungu. Si ni kweli jameni? Yani tushukuru kwa sababu hiyo ndio maneno. Sasa kanisa watu wakue free, wakue free. Na Nyawanga nikuja hapa hii kanisa sasa siku nyingine yenye sije ujanialika, usijaribu kunisimamisha. Nataka tu nije nione huyu mawimbo, nisikie mahubiri na tuende nyumbani. Sitaki time. Sitaki unipatie nafasi. Hata kanisa yote ile nyinyi msikie. Mnajua pastor ni wengi hapa. Musisimamishe watu wa kanisa. Wacha mtu akuja kama ni mlevi. Unajua mama, unajua maimando kamelalamika ati wamama ni wengi, wanaume ni wachache. Ni ukweli. Ukipata mabwana yao wamama wana wengi, wanakunywa kunywa, wanafanya nini? Lakini zingine wanataka kuletwa kanisa lakini wanaogopa. Kwa sababu akifika kwa kanisa wao wanasema wageni wasimame. Wacha na neema nenda kusema wageni wasimame. Wacha mtu akuje kanisani akae pale nyuma. Asikie kwaya mzuri, asikie mahubiri. Atasonga mwenyewe mpaka mbele aseme Bwana Yesu asifiwe yeye mwenyewe. Lakini mimi nataka kusema swamisha wageni, muache na hiyo maneno kabisa. Na hiyo ni mahubiri yangu kila siku. Ndio hao watu wakuje kanisa. Sio kweli jameni? So muende mwambie wasenu, mwambie ruhusa, hakuna mtu atawasimamisha kanisani, mkuje kanisani. Nataka nigusie neno moja ya fertilizer. Leo na mimi sipendangi kuongea maneno ya maendeleo kwa kanisa. Lakini rais hawezi akafanya kazi ngumu kututafutia fertilizer bei rahisi. Alafu kuna wale wakora wako cereals. Kuna shida cereals. Mtu anaenda anaandikisha anataka fertilizer, lakini usipotoa kitu unaambiwa usijui uko na bangapi huko nyuma. Mimi nataka niwapatie onyo, na hiyo maneno tumesikia. Especially lesos. Hiyo ukora lazima ikome. Hawa wananchi, ukiwa na eka 5, ukiwa na eka 7, ukiwa na eka 2, ukiwa na eka 1000, wote wako same. Lazima kila mtu apate hiyo fertilizer. Na hiyo tutataka tuambiane tukio viongozi. Kila mtu akae rada kwake. Kwa sababu kuna hii sasa wameanza biashara. Ati lazima uongeze shilingi 500 kwa gunia ati ndio uletwe hapa mbele. Hiyo ukora lazima igome. Alafu kuna tena ukora wengine. Bado kuna fertilizer inaruka hapa Uganda. Kuna bado makatel. Lakini hiyo mambo yote tutatatua. So mimi nataka niwaonye mapema hawa wakora, tumejua mambo yenu. So mjue, ukisikia mimi nikisema, ujue niko na fax. Na tutashika mtu na tutakufukuza. Otherwise mimi nataka niseme asante sana bishop. Mimi ni mtu yako na bado niko loyal. Unajua zingine watu wanalalamika kidogo atisudi anasaidia sana Catholic. Sio hivyo, ni uongo. Mimi nasaidianga kila mtu. Wewe manda kukuja hapa. Na chapkana sakuja hapa. Kuna gasi lazima tufanye leo.
Wapi ule mtu anapiganga mapicha? Wapi ule mtu alitupiga picha ya kwanza mimi na Mandago na huyu jamaa? Aba wapi huyo nani? Yule ngoi? Yule David, yule. Koko ya naondo kilene. Kilene wewe anajimku pira picha nyao bae ne tauni yoi. Tauni. Tauni ulio. Anga miwe. Cheke? Kukure kwa? Wani nyinyi huyu. Hapana sio huyu. Wanjetai, kuna ule mtu alikuwa anapiganga picha pale. Unajua huyu tulipigwa picha na yeye ya kwanza pale kwa kaunti. Kumbe ni Mungu alikuwa anaonyesha atakuja kuwa gavana. Tukiwa na huyu. Lakini wewe ulifanya makosa moja, huku saidia rafiki yake kupatia kwa waziri. Magon, magon, magon. Lakini mimi ngala kwa rafiki yangu jiga. So sisi tube nataka ni huyu jamaa tutaenda tumtafute. Mkiona hiyo picha bishop ni ya ukweli, sisi lazima tushukuru Mungu. Ukiona kwanza huyu alikuwa anafaa ile suti ya kupima. Kwa hiyo ana ile suti ile ya kupima ile. Mimi nilikuwa tafadhali kidogo, nilikuwa nime break na nini nyingine. Sasa huyu alikuwa amevaa shati oversize. So tumekubaliana wewe jamaa alikuwa na coat na sports shoes. Hapana, si kwa mimi nilikuwa mbele kidogo. Unajua huyu hata akijifanya mimi nilikuwa mbele yake kidogo kwa maneno mengine. Hata kwa hii hakuwa na kitu. Nilikuwa na chunganga. So tumekubaliana wewe jamaa tunamulia gari. Tutafute tutafutie kabro box mzuri tunulie na hiyo picha yako uweke. Hiyo ndio suku tayo kwa sanduku yako wakati umeenda. Hiyo picha hiyo. Watu wajue kwenye ulianzia. Maneno. Hayo mkae chini. Kuna Mungu. Huyu ukiona huyu alikuja kuwa gavana. Mungu wako hii dunia bwana. Yaani alikuwa mtu fake. Alikuwa anafikanga, alikuwa anakujanga na matatu usiku. Anafika town saa 8. Alafu mimi natafutia gari yangu naambia peleke yeye kaburu. Alikuwa tu mtu jua kale, lakini Mungu ametujalia. So msikatae kutoa pesa kwa Mwenyezi Mungu. Ukipata milioni moja toa 500 weka kanisani. Sasa huyu ndiye alinifunza kuendesha gari. Na mimi nikafunza huyu kuendesha gari. Ni kweli. Na hao wote wako na pesa mingi, mwili kubwa ndio niko nayo kuliko hao. Na umesikia hiyo story ya Jesanga akisema simu yangu ilichukuliwa. Ni ukweli bishop. Nilikuwa nimeenda disco hapo, ilikuwa inaitwa Spree. So ile kudansi dansi hivi, kumbe kuna mtu alini. Kumbe huyu naye ni mkora mwingine anaenda kuuziwa. Lakini vile alisikia, sikuwa nimekuwa mjumbe, lakini vile alisikia ni yangu, akasema huyu jamaa atanimaliza. Akalete mwenyewe. Kanirudishia. Na ilikuwa ile simu beikali ile Nokia ile by then ilikuwa inafunguliwa namna hii. So ni ukweli. Na mimi sasa nikarudisha mkono, mimi ndio nilifanya kwa senata, nilifunza yeye maneno. Ndio akakuwa senator. So mimi sio mbaya sana, na ndio nimeambia hawa waongoje tu. Na mkijaribu kusema mnasimama 2032 president, hata mimi ndasimama. Hata mimi ndasimama, alafu tuende nomination, tuone nani yako na watu wengi, alafu sasa tuongee. Muzikae tu, unajua mimi nasikia singine ngena anajiita sijui kingpin. Sijui manda tena ndaka kwa sijui hii. Lakini this time amwezi nitumia kama vile mnanitumianga. Lazima leo tupangane na nyinyi kabisa. Otherwise wacha sasa ni ite rafiki yangu governor koti moja. Koti ni moja. Huyu koti moja huyu. Unajua huyu koti moja, tuseme ukweli. Ukweli mndani niambie ukweli leo. Huyu koti moja na Mandago na DK yule asoi waliibia kura bitoko. Hawa. Waliibia kura bitoko. Lakini taka wewe kaa chini wewe. Alafu waje na wape story. Lakini mimi kwa kimoyo moyo. Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa. Huyu naye ameteseka sana akiomba hiki kitu. Huyu pia ni alikuwa candidate wangu wa kwanza kusukuma. So wakati walisema wanataka kurudia kura. So ile walikuwa zile era pole pole usisukume pole pole. Aya nyo. Mate, wewe achana na huyo mtu. Achana na yeye wewe. Aya kuja ukae chini hapa. Na unyamase. Kama nitakulima hata wewe naye. Acha kuje. Kaa hapo chini. Tobongonya. Tobenga jere naona. Agi matawurgi. Ipo gidi sai agi nyela ko guru itani. Ada tamen hipotesa.
So sikizeni. Unajua, I want to make it clear, ndio watu waache siasa ya ujinga. Wakati walisema kura irudiwe ya senator na ya huyu na ya governor, mimi nikamwambia boss, tutamwaga damu uwasingisho. It's not necessary. Wacha iende hivyo. Na nikatafuta huyu bidoku nikakaisha chini. Roho yake ilikuwa ngumu sana. Lakini to cut the story short, sisi sasa hivi tunakunywa chai wote. Bito, governor, Mandago, na kila mtu sisi ni timu moja. Na hata tumekubaliana hata 2027 tutaongea. Hatutaki vita ama namna gani? Na huyu kwa timu moja huyu ameteseka sana. Huyu unajua hata hiyo siku ya domination alikuwa anataka kupiga kila mtu. Yaani alikuwa anaona sasa ni kama kila mtu ni mwizi anataka kumuibia. Na hawa ndio wameiba, unajua? Lakini sasa nikasema tu ni sawa. Nikasema tu ni sawa. So hii dunia tu ni hivyo jameni. So tufumuliane tu tukiana mbele ama ni aje? Sasa karibu koti moja, wewe ni mtu yangu na mimi ni supporter wako. 2027 mimi nakukampenia mbaya sana. Hapo tu ndio nimekusaidia. Bas. Kuna wageni marafiki yetu wametoka Kisumu. Wapi Geoffrey? Ameleta pesa kwa hapo. Kuna MCA pia wetu kutoka Kisumu. Ako hapo, hawa ni marafiki yangu. Alafu kuna jamaa anaitwa Evan anatoka pia Mount Elgon ako pale. Yeah. Watanua simiti simiti hata matafikia simiti 500 zimeni zini pesa. Sumbia wa makofi. Asante sana mkarabati, engineer. Asante sana. Yeah, asante. Kwanza ni kutambua bishop wetu asikia leo. Bishop ambaye ametuhudhuria na ni bishop wangu pia. Na Pastor Nyawanga ambaye alikuwa ni pastor ya mke wangu. Pia kwa sababu ya hiyo extension, mimi ni pastor wangu pia. Waheshimiwa ambao wako hapa, Governor Kericho, Dr. Mutai, karibu sana. Huyo pia si wangu huyo. Iko story najibu hata mimi. Unajua suri ni ukiona karabati tu, ujui kama ni ukweli ama si ukweli. Ndugu yangu PS, Professor Bitok, Senator wetu Mandago, Waheshimiwa Dini Nyoro, ambaye amekuwa rafiki wa hapa, nimemwambia tafuta shamba kidogo uishi hapa. Ndugu yangu Wainaina, Mheshimiwa Lelmengit, mjumbe wetu wa hapa, ndugu Ruta Ngeno, ambaye ni mkarabati ya maneno pia kutoka Umuru wa Digir. Wale wengine wamekuwa hapa, Waheshimiwa MCS wa hapa na Waheshimiwa tunafanya kazi na hawa, nimeona wengi wote ambao tumekuja siku ya leo kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Najua Bishop Suda, najua mimi ni mzee wa kanisa. Na anajua kabisa mimi nafanya kazi na makanisa yote. Na anajua hata mimi nimekuwa kwa kamati ya hii kanisa. Lakini ukweli ni wana Sudi. Unajua yule msichana ungemwoa, mwingine alienda naye. Sema amen. Ya pili, IBC ni watu ya kutangaza ukweli. Na kama walitangaza B kama ni governor, hakuna kurudi nyuma. Hivi ndio maneno iko. Na ile cheti ya certificate ya marriage kifanyika, ishaenda hivyo. Usiulize tena kwamba huyu angekuwa bibi ya mtu fulani. Kwa hivyo Sudi, wachana na hiyo story. Sema ingine yote hii ya kwenda binguni. Na unajua, tutasimama mbele ya Mungu na kila mtu atatoa maneno yake. Kwa hivyo nitoe lawama, wachana mimi niende binguni bila maswali mingi. Wangapi na kubali maneno yangu? As many as of this opinion say aye. As the name is abyss.